imalizie. Oya kaa. Yo, nimekaa unasemaje? Leo anapitia posta mwanao sio. Mimi ndo rais. Mwana uye barua mwanao sio. Muandikie mwana. Mwana street ngumu. Tuwakilishe huko mwanao sio mwana. Mwana ngoja mtimbo mtaani. Mwana mtukonde mwana kijiwe ni gaza mungu. Yani ngwande ngwande. Poa bwana. Uko wapi na kutafuta, kutafuta. Wengi umewatoka. Kitaani umekosa sifa, kosa sifa. Dia hipo, dia hipo. Mbona haupo, mbona haupo. Amo lipo, amo lipo. Sisi tupo, sisi tupo. Habari yako, natumai uko fit. Ila sisi mitani wanao hatuko fit. Ikija kwa riziki, tunakuwa na dhiki. Tusichakata tamaa, tunasahau kukata keki. Kwa nini? Au kwa sababu hauko nasi. Tunakuwa deni nyingi la tunalipaga kisasi. Ukikupata fata nasema tunavuta nyasi. Hadi squeeze media hazitupi nafasi. Mitani tunakusifu, uko so real. Au umekuwa fake kama kalio ya avu. Wasema ra usikiki, habari hazifiki. Wanakosa marafiki, hata mashabiki. Ulikuwa wapi? Kapuka ilikuwa inachezwa. Genge, chakacha, mara bongo flavor. Squeeze hata madume nasikia wanalegeza. Ukiuliza kwa nini unasema anasaka fedha. Uko wapi na kutafuta, kutafuta. Wengi umewatoka, umewatoka. Kitaani, kitaani. Mekosa sifa, mekosa sifa. Ia hipo, ia hipo. Mbona haupo, mbona haupo. Ama ulipo, ama ulipo. Sisa tupo, sisa tupo. Mitao lokulia pe inaongoza sana uteja. Dandora, Magongo, pia Barisheba. Sina means ya kukol, message na kuandikia. Yule msimu kali saindu anadidimia. Wendo mwingi otamaduni, mwingi wakumuni. Wengi tunobuni, tuko chini na kunguni. Hatufati kanuni, tunasupport wa muni. Na bado na nipashuka kati unashuka kiuchumi. Dada mefuzwa karo, mama yupo hospitali. Sometimes nakosa rano na conductor chui mistari. Isti jua kala dutu nakaba kwenye genge. Wataka tubadilike ili mabosu watu pendo. Nasema tanupa jina. Lufuwa na zazi za toshi, wasikia sona vina. Kwenye chati za wakos na ashika dawa najua. Wendo daula kushika, wakenda kwenye tuwa na sahau na itajika. Wapi na kutafuta, hey. Umekufa ila dokta na mini upo. Nakao liondoka ukirudi hood kama Yesu Kristo. Ukumbwe watoto ambao na matumaini ya kesho. Na usau kusugeto kuna machiza wana mshiko. Hivi ni kweli ya ulipi? Bona spati mashua tankipata show. Sitangazi kiasi chando. Yuko hapi farao na yule sokoro. Okay, shaka ni mashaka. Ukiuliza kusuko, ulifunza kurap, ulifunza freestyle. Kipincha golden era tulikuwa tuna deep smile. Ulinitodiu cypher na battles kwenye mtao. Kanfunza ujamaa, sasa ujamaa unanilaza njaa. Tokuja kwa mazishi, yangua na langa. Jeez mabobu na walizikuwa tu hapa Tanga. Nyika watu wameharibika, wanauza nyeti. Long lived hip hop, R.I.P. Big in a park. Uko wapi na kutafuta, wengi umewatoka. Kitaani mekosa sifa, mekosa sifa. Dia hipo, dia hipo. Mbona haupo, mbona haupo. Yeah, trying to make a speech. I'm a lipo. Sisa tupo. Yeah. Yo, dear hippa. Yeah, umetu inspire sana. Love you. The same corner but tupenda sisi. Na tutachoka up and downs every day. Tutakuwa tunakutafuta. Naamini kwamba real MCs ni wachache. Watu wale wachache ninao mimi wanaamini kwamba bado upo real. Na pale ulipo kupata barua tafadhali, just reply us, SMS. Check kwenye Twitter BBM. Tuambie kwamba upo hai. Tunakumiss sana. I miss you, they miss you. Mashabiki wote Kenya, Tanzania, East Africa, kila pahali. Love hip hop, hip hop loves me. Na ukisikia ka, yo ni muda wangu kuketi. Na ukisikia tu, yo ni sauti ya risasi. My name is Kala Moto, Kala Interman, KLM, La Moto Kao, unajua, etote. Mimi nimetoka hapa.